mtaa wa Buhemba, na tunamshukuru Mungu watu 17 leo wamebatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Kumbuka haya ni mahubiri ya Hope for Africa. Ama kwa hakika makanisa ya Buhemba yamejihusisha kuhakikisha kwamba katika mahubiri haya roho zimejitoa na kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Buhemba, Hope for Africa. Jihusishe na Buhemba, Hope for Africa. Jihusishe na Hivi ndivyo mambo ambavyo yamependeza. Ama kwa hakika mahubiri ya Hope for Africa yamekuwa ni mahubiri ambayo yamebariki maelfu elfu. Nasi huku mchungaji Ezekiel Zenge, mchungaji mstaafu, ametubariki kwa kuhakikisha kwamba wapendwa hawa wanampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wanabatizwa ubatizo wa maji mengi.